Sindo wenye riang, sindo wenye. Eyo Chino, you again? Smarty ting. Nasuwada, niwe mating ting. Pigwa riat kwa mnoko ni mating ting. Toka siaka nikisel toka kwa sing ting. Pigwa riat kwa mnoko ni mating ting. Piga shifla. Jindre zimeriek tumemokre. Kanairo tumegova na dikuwako. Ronga ni wadie na walajo. Kevin ya marine kuwa boombrush. Ijuga watalego. Geto praise mistake swagwi rogam. Kuni priwe jidalo mara utat. Kujina wo siku na wo weni hudat. Banja baga ni madua moko tolo. Ina million kuwa kweng chaji seka mache. Tukicheng kwa igrong sima king. Atuzip kuwa sip tukisip NSC. Noti dread sima bingi wako kinky. Geto UTC ria tumedungis. Jiste bado tumerienga adirengwa. Itiko bila muku chubambuki. Isa iningri suko inda unakaba. Bana jana figiet deila zenga.